Definitely, Olga Obinna is trending once again after being seen walking with a pistol, a gun, in public. But definitely, people are just saying that it was just a cheap PR. Okay, you want to believe that it is a cheap PR, but definitely we knew. For those people who are not able to see that particular video, I'll definitely show you right away after this. My good name is Anthony Jenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Let us dive into this particular matter very clearly. You know, Olga Obinna has been just known for cloud chasing each and every particular day. And for this particular thing, it is not a joke, banner. Someone carrying a pistol and doing a video about it. But kuna wasia for maybe anasema, maybe that was not intentional. Ilikuwa intentional. And this happened immediately after the Kitale incident. Unajua pale Kitale kuna wasanii pale waliingianga pale wakachokoza Obinna. Na Obinna akawaambia hivi, if I wanted you to disappear, you guys, you could not be praying with me. Hivyo ndivyo tu aliwaambia. Seriously, aliwaambia kama siku anataka ivurugu yote, hata singewasikiza. It is just one phone call. Or I can do it myself. Okay. Olga Obinna wanasemanga kitu inaitwa self-defense. Huanga inasomewa na wale wasi. Huanga wanaona kaa ni weak. And also, mi sisemi ni important. In fact, it is one of the most important thing. But it is an insecurity. Yo ni kaa mwanaume hajiamini sana, ndio naendanga zile training za kuuza woga. So hii yako naona kaa you are just finding relevance right now, because mind you, Olga Obinna ati ameonekana na pistol pahali, you know? Okay, for those people who didn't know about this particular area, this is where shooting rangers goes for this particular sport. Kama wewe unataka kujua mambo ya shooting, unajua mambo ya tu ya kabude akina Khalif Cairo, these are the people who goes to that particular area, because it is a safe place. First of all, you register and you start training ballistics, you know, and definitely you start from the small guns. Unakuja ukigraduate unaendaenda hivyo tu. Kuna wengine wanafika kwa mapisto, lakini ila Khalif Cairo walipika ngo nao picha. Hiyo ni kubwa. Bakini haka Olga Obinna alikuwa nataka kutuzia woga, because I tend to think that he did that intentionally. Kalikuwa hapa kwa mfuko, alafu demo FBI anamshika hapa hivi, wanaingia na yeye huko na, you know. It was just showing how artists in Kenya, lazima kila kitu waongeze crowd hapo. Hawezi fanya kitu little business. Obinna man, stop doing that. That is cheap from you. You know, some particular things when they come from top artists like Olga Obinna, you know, nangari ni upuzi bwana, because it doesn't make sense. Anatuonyesha ya nini na anakuanga na bodyguard. Sio ni kuuzia watu uoga, unawashow nikikosa kukuita interview ama nikikuita interview ukuja u misbehave. Mtu yangu, nitarudi hapa kwa mfuko nikufanya hai. Obinna. Nakaa Obinna sasa. Nikianzia kufanya those particular kind of things. That is cheap PR. Wewe umeanza saa kutishia watu ni kuuza uoga. You know, there is this particular fights that happen between America, Russia, and other particular countries like Iran. Yenye, mtu anataka kukuonyesha he got the power, he got the balls, you know.
na wewe tu uko hapo unasema ah, mimi ni mwanaume naweza fanya hivi na hivi, you know. Things that little men usually do is sit down and talk and leave fools and a weak men out there trying the war, you know, because I tend to say each and every particular day, little men don't fight. They fight through policies and ideas. You know, have you ever seen the war between billionaires? Inakuanga very simple. It is not like, unajuanga nyuma yanga billionaires, they don't fight. They fight, but their fight is all about policies, about different economies. Huh? Billionaire na wana, nani atakuwa tajiri kushinda ule mwingine? Yani unapata vita dhidi ya Zuckerberg na Elon Musk. They are just competing who will win this particular war of being the one who owns the empire. You know, so each and every particular thing, hawalali, huyu wako hapa, yanasukumana na hii anajaribu kufanya. Ai, ebu nione kama hii idea yangu itawork. And when it definitely works, watu wangu anaendanga tu nao. Wanga boekia, anaendanga na anasema katambe, katambe. So hii ya oga obi na kutokea hapo na bude, sijui anaanza kushai. Hiyo si fiti, hata siyo fair. By the way, there is a lot of majority of you guys didn't notice about that. Posting on his Instagram, na ingine walikuwa na insecurity social media, ingine TikTok, you know. Not many people waliweza kuona hiyo bude. Kuna mse hata maybe alidhania ni cover ya kiatu bwana. Because huku nao mavitu watu wanatumia huku nje, sometimes they don't realize that these kinds of things definitely happen. Ebu by the way nisomasome one or two, three comments. Tuone venye wase walikuwa wameliakti hiyo story, because it's somehow tricky. Ni tricky hata kuelezea. You know, jamaa anatembea tembea hapo tu na bude. Bude tu ifo walking. Yeah. I tend to tell you that Kenyans nowadays, wakati mnasikianga celebrities wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, it is because of this particular tabia. Because someone wants to prove that he is this way. And the other one tries to prove that, you know, you cannot beat me in this particular game. So vita inaanzianga hapo. So hata hiyo we're gonna skia juzi juzi. I want to find that particular video. Nisomasome comments because it was damn serious. Yeah? And someone has posted that particular video and did this particular caption. Oga obi na kumbe anakuanga na buduki on standby. Yeye ni hatari kumbe. You know, that is a close friend of Oga Obina. Mwenye alikuwa anauza uoga. Hiyo ni kuuza uoga. Okay. Let me read this particular comment. Seems to be interesting. Obina was just showing us the gun. After camera imemumulika, tukaona ndio anaifunika, and if all he didn't want us to see, si ange delete that video before posting. Isn't it cheap PR bwana? That is jewe. Sitaki kusema jina yake. And on that particular comment, wase wamelipry. Wakalipry ati shida ni wapi hata kama alikuwa anaosha gun. Is that video battle an extent where waona anafaa afute? Hey people are sharp. Kumbe siyo mimi pekee nimeona. And I have seen a lot of, How does one's PR concern you, surely? Or it will add something in your pocket. Kumbe, minding your own business is also a business. Hey, wa Kenya. Let me check out. Yeah? The purpose of the video was to make us know that he is a licensed gun holder. So,
people tend to be on that particular gun sana. Ni wasi wengi wamecheki. Alafu I have seen kavom penda momo. Yone ile probably that particular time. Buni angalia ile comment alikuwa ametuwekea hapo. Buni angalia tu sai. Ati how no one has been shooted. Oh, here exposing hi-fi. So many people realize that Oga Obinna, in fact, he was there. The main purpose of that particular video. Hakuna kitu ingine alikuwa natuonyesha. Imagine hakuna, ukiangalia the whole video. Hakuna ile kitu ati unafaa kupost hapo. Mi sioni. In fact, the guy is just walking. Yeah, tunaonyesha tu wakificha gun. So, the main purpose ni alikuwa show off. Kutuonyesha alianza kutrain. Ati wa very risky, poor weapon handling. Eh, people nanyi bwana. You don't come to pray. Yeah? Ama mnasemanga hatu kujizariwa juzi. Let me check another thread. Because Kenyans na nyinyi, nyinyi mnapendenga pahari kuna kitu ya kuongeleleo. Obinna alifikilia Takura Meat Center alafu amwache. Kama wengine. Oh, who is Millicent? Because I don't know who Millicent is. Can you try to explain that banner? Huh? I don't know who is Millicent. So, Obinna akozireza. Just in case wasanii locals, wakitale walete maunenge. Hii ndiyo comment nilikuwa natafuta. Because this happened immediately after the Kitale incident. So definitely, Oga Obinna is trying to send a message. Because, you know, he is doing a whole country tour of moving from one place to another. Whereby he will be performing in our local centers, local towns, you know. And one thing, ameona hii drama ya Kitale. But then, hata mnaweza, inaweza kuwa ni hivi the same. Pia Obinna, because Obinna, he loves this particular business. He loves this kind of online things. Anaweza kuwa tena hii na cloud chase, because hii alianzia cloud chasing kitambo. Ile muwele, Obinna alianzia cloud chasing kitambo. There is particular time, Obinna was working on keys. Kamela zilitoka sijui nowhere, wakaanza kupigana na Ele Komondi live on air. And then you come to convince me that that was not cloud. If it was not cloud, what was it? So Obinna sasa yeye ameanza mambo ya kutafuta chip PR huku propaganda kuuzia wasee woka ili akuwe the talk of the town. He is so good in doing that, by the way. Yeah, you know, it is called reverse marketing. It is reverse psychology marketing. Yeah, anajuanga tu atabaki tu kuwa relevance. Jia kuleta utu drama pale na pale. And someone who else is so good in doing that is Ele Komondi. Ele Komondi haiwezi wiki, haiwezi isha kabla hajakuja kwa news. Lazima make sure that he remains relevant. Mse mwingine alikuwa good in that was Watchdog. But Watchdog ni kama nyota yake ilikuja ikafifia, because akianza hapo, He was knowing how to play the game, but ilifikia to that particular extent. E content yake na ikaanza kumchocha, akaenda kididimia, akabaki huko TikTok. Sasa hii amekuwa TikToker, lakini hapo before alikuwa vibrant in all social media spaces, you know. Mse mwingine, by the way, he is always so good in this crowd and remaining relevant. E Steve-O Simple Boy. Wasee huonanga Steve-O mwanza kusema, Steve-O is not good in this and this. You are talking about Steve-O because kuna kitu funny amefanya. Either amekuja na vocabulary, either ametusi mtu, either amekuja akasema kubavu zenyu, sijui you do this and this and this. You hear, there is a lot of narratives
zenye zinakuanga worthy and still simple boy's life. You know, each and every time, kuna siku wanga anakuja anasema, ah, itakuwa hivi, you know. It happens those particular days. It happens a lot of time. But hakuna mse anaongeleanga kuihusu. You know, because sometimes it's a different thing. So here, Obina man, stop doing this. This is total clout. Hapa hakuna kitu atikubwa. Let me leave. Bo, kuna place ingine nilikuwa mepost this particular video. Bo, wacha nikimbia kwa wale wasi. Wa free mode. Wasi. Ukisikia kule sinatajwa free mode, ujue nimeingia sasa Facebook. Wacha tuangalie Facebook walikuwa nasema aje. Ati hii ni shooting range. People can train here kulenga shabaha na vitu kama hizo. By the way, that particular dude is smart. He's smart. And he might be a very good person mwenye huanga na watch YouTube. Because anaelewa, akiona hizo mataya, na that praise, anajaa, hii shawa ikuja kwa documentary fulani. But hey, yo documentary likuja nga NTV, likuwa imeletwa na Dr. Kingori. With that particular place people used to train. Ilikuanga hapo, to be charged, pale Kiambu, shooting training ground, okay, I hear, mse anayelewa, tembea Kenya nani, hapa ni shooting range, but anyone pay and hold the gun, But alifanya hivyo for cheap PR, alikuwa anafanya hiyo yote. Ajua alikuwa anajua ita trend at itakuwa ikiongelewa na wasi. Let me check. Bona location matters a lot. Watu sio wajenga bana. You know. Definitely. Wasi wengi wameweza kuelewa hii story. Akajua hii ilikuwa shooting range. Kuna huyo anaitwa anaitwa Demam. Anasema hiyo ni toy. Aki nani, hiyo ni mshamba. That is not a toy, by the way. It is not a toy. Yeah. Hakuna venye naweza ita bude toy. It is not a toy, bana. That's a real gun. I hope those local artists from Tanzania wameona hii. That is the one particular comment yenye nilikuwa natafuta sana. Hebu tuangalie hii. Hii ni shooting page. Okay. Who's lied to you hamuoni huku ni training? Okay. Ate training? Before ukue licensed, ameeka tu ya kipindi kama yale ya KRG. So, you want to show, to tell me that even KRG did that particular club. But do you know, KRG because ya nangakiwa sukari sana. Na KRG kakona do, hako kanaiza spend even the money to buy a gun. You know, because na yeye buga. Lakini buga ni ule mse anakuanga na bodyguards 180. Hadi najiuliza kwani una window na nani kijana? Because look at this particular scenario. Why should you have a lot of bodyguards, a lot of sijui nini? Na one day but definitely you will die. Unajua kama wasee huanga wanabeba bude ili wasikufe. Hey, kuna wasi wengi wangekuwa tu uhai. But making that particular matter worse, it is usually done by celebrities. Hawa ndio huanga wanatokea na bude. Hapa kule. All, ya bude kuna mse fulani alikuanga. Kuna hawa wasi alikuwa mehost juzi. Wanaitwa, they are two brothers. They are DJ Mo Spice and Nick D Entertainment. Mo Spice kuna siku sijui alionekananga na bude kaa hiyo tu kwa club. You know, na ikaleta sijui nini na nini, but it was later found that ni licensed. You know, Mo Spice ni ule mlasta Munati. If you check that particular video or interview kwa Obina, you will definitely understand who the guy am I referring to. By the way, but Obina, I had this easy squeeze, you know, cloud chase, and you have a very big, you know, live show.
Do you know, guys, that right now in Kenya, the person who has the biggest live show, imagine, and it is being premiered ama inakuanga live stream on YouTube. You can't imagine that. It is Oga Obinna, but that guy, his work ethic, undisputed. Ita tukiongelea mambo sijui gani na gani, Obinna is hardworking, so hardworking. So hata hiyo githa ya kuenda shoot, hiyo haezi kuwa akipata. So wacha tu conclude hiyo that particular matter. Niwaambie, that is clout. Huyu jamaa alikuwa anatafuta tu kuwa relevant venye ataongelewa kwa mitandao. And he has definitely achieved that, because tumemwongelea na tutazidi tu kumwongelea. But the guy, the dude is so hardworking mazee. Ukipata work kama hiyo live stream yake, hizo live shows, interviews, yeye hukuchukua almost 24 hours to arrange and shoot all that particular continuously. Sile ati ikifika 6 jioni sijui unaenda kudoze. For this particular dude, he does it continuously bila kuchoka na bila, you know, mambo mob. That is so much good and awesome to hear that from. By the way, if you have an advert, if you want to sponsor this particular episode, there is a number landing onto your screens. Continue supporting Eve Media Kenya, because it is the home of gossip and told stories, you know, breaking trending news, the happenings now. You know, this is it. My good name is Anthony Jenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Until the next one, guys, it's a bye-bye for now. Peace.